watukufu maisilamu mawatwani ya wafundi watu wabebatu wadadatu wanasho hatu wanama wanzani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama ndabweka yao ngasi harumambwana riwanao dasina makafiri, riwanao dasina makatili, riwanao dasina wezi, riwanao dasina walevi, riwanao dasina wafiraji, riwanao dasina haina mdweka yao. Gwendo mbiyo wangamizenti ya hatu hamakri ya mbao wayasauna fil ardi fasada. Wanzuwa propaje haina tuabiyambi harumenti ya hatu. Ngabu wakomori weka yao ngasina mahaminji warengwa ni mru wakwajwa kakati mnono. Reankili, reze tuabia, remirongozi. Shawa kubali ya uka owa ruma, owa tuana. Haina ujomba wafanyi wafanyi. Haizo, baada ele jindu da babi linu, la waulili ya la wafungi ya litoka pablo la wanikamaji, haumwenje, haumba nge toka yonti, shadu kawabuli ya wahibe pia, halafuni ujokanza jarongowe ya mba ukana, santroma ba uhibi sinonga mjokuta pirizo. Esirikalika mili, yende ikanti haruma bunjili yontujwa bala wanrawa no hindri, Hamade mwana azali, kayonga mtu kanzani muzi sebanu ya rambie, isho ya anwa jana. Ebana hano mikrokromu, hau hano betadini, hau hano hindi jana, emwana wazali, eze nguya kwa uzambazila. Halafu, esirikali, wajuha muo, wasurumene kwa tu, tambi hapo watuwa maji, watuwa mwenje, watuwa mbarungo itoka yonti ya rumwenti, shangwa endao, wende wa kenti wafanye wabwala bunjili yola maministiri na direktu ya haruma grupu ya hao. Wajue namna wajuka hanga miza Badruddini. Bahama dabwana. Bahamba mdovi hashindwa nele fumbu. Hilo nga bumbuliso humshida ile fumbu. Sirikali ya kamili wafanyo bunjili yo hena mna wika yao. Do wajuka urahitwa mruyamba emzea shindwa nimba fumbu. Na mwambi wotindaye, wonge mnono, wonge jaro kina na nage ngeja vandamu, wonge ja chikunorisi azali, ngeze mfuzali binali. Wala mjoka mpara juzi, hende harore ya mfiyo, zemfu ya lo niso, hayi juse mahala ya kaya, wala wala loja ilti mkomba. Katushindwa nele kojo, katushindwa no ure, katushindwa nele katina baidu imshindao. Pia hazimetrize, je enti wea imetrize ya ilisao, ya inosao, ya ivazao, ya fanyo zorgozo ntipi. Ewa anuze tambuza hawa komo orike, suma filishanisha kolinga wale mafanyi bunjili yo. Alafuwa kenguzi, ambenge yodu babala ipasuwe, pasuwe, badure diri, shangwa ntuyo ajule na mna ajuka ufungudo. Ha, izo dele bunjili yo la hobo jaye, na ono anroha, yule na mna mjoka wena mawe badure diri. Bahambe mzea shindwa ni mbafumbu. Geba sibe siri rengele ya kajaparo kamwari, kajaparo remwani swafuro, kajaparo eze vatilateri zila adabido ukazi wazo. Ge mnono katina tatambu. Kezo nizo matoma. Panunda nyi wanyi demtuko uzamba. Direkte ila hau. Ele gujulo makaulifanya. Ele alito wando. Gamtuko unwa video. Sima biani na mzio honwa ebetadini. Na mzio honwa emikrokuromu. Wananda nyi, mwadisi, enamna mweloma uwe mdu yafe, mdu li babo mtu zitoa wakati wo wo wo. Mwene wame namna mjuka na mwene mwemdu, kamwelo kama nyi, kamti wanono. Eba langa fikirio deza tule ibi, osimbusa, eba langa fikiro kwa mdu lona mu, wanda mdu lona opposition woko, itomo. Ndabrulo na pozisyon wako kairo hafarani yo. Shabanu enti yo keturumani sirikan. Ti haki ili simfu utifiki ratinrin. Ike guferno maya kamil. Mwaido wa kenti wadu hadise na mna wajuka uwa mdru yamba. Ra isa shindone le kojonge mmade. Badi haina anruwa watawali wao. Yo ulazimu wajue esu haya haya wabali. Ya tijwarenga karari waika yao ngezijo utongeze enti yanga mie. O watwale machui, wapashiro da ono wa wazaya, nuanrosha hao, nelefaha valu, awasa emnadaba. Emnadaba ya diaka uwarongo za jana.
Eh, ni mtini ya ni mbae jindu na mwishili ya mbabiranzi izo ya hamba homadoni wakati yo. Jeri mchibu ni mwane seni ya ukana. Ega mdambu wa utoka umtawali yati. Wendo la yamba ukana. Ewa nukumori kwa zoe ditwele. Ewa nukumori kwa zoe ditwele. Woko mbaba kwa mpe hanicha. Banaba hakuna mba mwishimi. Wako mbade le tui la huzaya na wane mwishimi waze fikira ya lonizi. Gwantua tuwa renge nti mateka karno kiri. Ewa nabia renge nti mateka bo debele mati. Nto. Na mumpare ya bana kama bikana kono kuzi wabano. Na mumtelefoni ya bomba diyo kana. So le conseye yo utoka ukara isi zetu zi chao. Nto. Teje na renge wana mapede na wana wale video. Namba uchwa babido watigia, uchwa babido watigia, uchwa babituko. Minka nukubaliyo bagar tendeza. Onu uchwa babida wivu tendeza. Na mumtelefoni ya bo ya tigele mano waraka mna ito patasi. Na mtigele mna mumpare ya bo mumtelefoni mna ito patasi. Wafati wu ya tigele mano baga bato ni mboko zemanu. Tuwa tana beka unu ubi wa subi. Mdaze mwishile mbabi na zingenu wa humjibu. Bismillah ala barakatilla. Ezae ni atuna basha imana heka rabi ha. Hai. Kana ukubali nusu ya wanu. Waje warirenge otaji. Warenge nse hatu otaji. Waicha mwabalibali. Mwonesa watami. Mwonesa ufahari. Mwonesa ukanyu hanze msiahani. Zono ngu. Konga sina maha. Anu. Waze wahatu, mazutu watu. Hausikitifu, wazamba oka angazi kosao. Tezi nunga zireje yu, mzonesa, izode zila, namba uva lori, za kikofu. Eone ya oneso watani. Doana mapede yu majama warega mafira ono wanike mvinyo hino ono oneso watani. Ego uma watani ya, wajoleza mwede madote wanashwa hao. Nuhibia etabu za wana sho hao. Ha? Nuhatata hao mdu wa roho na unahibia mituzi na engwa wana wao mawatani. Wao. Mwumina daba. Mwana kwa mshalafu kena mwabia nukala wafati mwumina daba. Na mkubalu kaa mide mzee. Ti mwabia ni hale, ti mwanalize hale. Kwa wazua tuwa rilenge mateka. Ya renga unumateka dobo mwumina daba. Edo vya renga unumateka mwumina daba. Wati nyisida muwa watu wa hifa. Nisida mfunga watu, nisida mhibao, nisida mtoa watu muhaziri. Ewe ndo vya ziyare kete ti macheka. Na mkubali Muhammadu, ya ukana. Bido ya fuzi timwabiyali ranzi hale. Timwabiyali ranzi hale. Ya uka, wifate humna daba. Ewa nga mwishala usiku ya mba ukana. Ewa nga mwanto indi tena. Nga mwanto indi tena. Wakonga nyarumwe ili wafurikeni mbaba nga mbihani maalaba tuparo fikirika mchoka wende. Eba nga mazo indi tena. Na mabesho matao tena. Wako, wabachuka udo janvyo wabon tiju. Wabachuka udo janvyo wabon tiju. Bob nada. Nada ba. Eba nga mbaba wafanya indi wazo jotibizi. Ti mwabia nuka eke wede wale we hata, wano vinyo wafira na yu hata, wakati na mjeri rejobo la pita nirame, tsa yunu ngeja ode, la pita li, tsa yunu ngeja kwa ukai, la pita li, tsa yode baro kwa nuka wede uzungu sata, eke kwa tina wenda wede mdarani, la pita li, tsa yunu ngehe yao, la pita li, tsa yunu ngehe yao. Wano ba inge mwihe zata, yuwa sulu bingu ni bomala ya bashonga, yu ke inaka wami ya nurongo, wande strukturi, wano kwa bomajumba yao, la yatona rongo, yatona maji. Kikeke mwede filme mwede marenge. Maja vina mavushe na maviho na mabuhu. Aji wado filme wamabia nukana chau chau. Mimi ranzi halina iranzo uskwa nukwa tamba kairo wa huzara hana we. E mkubali uka kairo wa mzara hana ye. Akwa mtakubala tavasa. Mkubali uka kairi wa mzana ye. E mazanga yala rahana ye. Wanwele jiguri nido hata ke ama. Kairi mbaba hai rahana ye. Wanwe bese ye hato na betati. Ngamjo urenga mtukufu. Nganzo urambiye eze ambiyo za hawa wumina daba. Ikan wato urongo yuan. Nganzo urambiye eze malina zira ya zirenga. Eze malina ila ya zirenga. Eze malina. Hadibano mbaba mtataho debina warenge tahabu ya wanromeki. Edambiye mtataho walige tahabu yomeki. Hadibano haba wambabi. Ufati. Hadibano mtataho abari yeme golimo warenge tahabu yomeki. Inu ya higwa meki mtataho. Edambiye mtataho yende ya one wakayabo no meki. Ndambi mtata wa rejeze tahabu ya wangu. Bahari wana rupa wambayi jenu wahe. E tahabu ya rengwa haba wambabi.
edama bi abari yale tese dhahabu ya watu anema emeki emana watu ulibia dhahabu ya mtate woi emeki emana watu ulibia dhahabu ya mtate moroni hariwa no abari hapa pampa vivahe hanyisa daine ya kabo na mwede mazitunde mtitu kama tu subite na babu amba wala mtate wala mwenye dhahabu ngu yanzo halafuma wanamshe ambado Farida Madimu kama wanamshe do Zakia mtitu wa Zakia nobi ngabo Abdulatifu waudo yalo ya baba saharu mweki Bese kwa tu subito ndo na abari ya nibe dhahabu ya wandru da ye na lagila wa Sedi Hassani na hidi wa itanraya ba waudo wa kama domana ya. Na mwishi ya ranteza hei ujura biha mana hahe. Wa ala barakatillahi. Mandishi dimla na mwishi ya ni mandishi dimla. Wa bikaramika wa birahmatika ya kuwa. Hapa, panungu tawaduma na mwishi ya mandishi dimla. Washibe min awalu min awalu radi wasubi katu yata izoba emandishi did dimla washina hatwe timambia wabba timambia nuka kairo wa mzara hanae wabikaramika wabirahmatika ya akma andani hele ledua kwezi mandishi dimla aa emandishi yanae utishi yando nanti namjibu nanti emandishi yando utishi yanae wabikarabika wabinutufika wabirahmatika awi fundiwa he Ewe ya somo, fatiwe ya somo, wabikarabika, wabilutufika, warahmatika, wasalamtaka, kiwa na gitu wediwe kama niye mnashioni wadidi, nandwani hele weza shoga. Ashila weza shoga, wea zike wale guto, wamukadima na himda, amma baadfa inna asdaka al-hadithi, wabikalamika, wabikalamika. Tawari weza shoga. Tawari weza hawa mnadabe. Jeja tawale kalimbala mwadora zikotu wala bera yukana mandishi dimla. Dimla na yu. Salam taka. Damana wa edifa. Wabikaramika wabirahmatika ya akmarwahimu. Kwezi mandishi dimla. Wahiparte hatu. Damana wa edifa. Damana... Ai, bodo kam jambe Daniel ya ko jiseke ko mangali. Eban Daniel ko jiso. Itini ko jiso. Ilo kalima la wandu wadu go patana shikali wa waindi. E fasira ko kana ko jiso so afi. Ban ko edi nyide aso abu shimadi. Ban nyide aso abu shimadi na mushi. Raisim de wahat. Yusuf Mohamed alias Belu. Manama matashi jimla wa hisirkan. Dr. Daniel Bandar, yuko jibi wa Karim Monoso Ntipia, mawaziri maunguri ya banu, wachandewa ni mzewa hatu, ya kagamada wa hii kampanyi. Wanele jine leda? Ya ushi eleji. Eleji kia mamba ba, imba jisa yende min awali. Eleji. Na uateshe, na uateshe. Mara zi mwane, rubabadu kamtura mbuwa. Kamtura mbuwa, o watu kwa mtawali yadi ya, na mimebabu raha. Kamjo utubu wisafara leo pi, hai. Bismillah. Watashe. Mawaziri maunguri ya banu, wachandewa ni mzewa hatu. Ya kagamada wa hii kampanyi. Mzewa hatu umedi msaidie. Uja Minister Fakridi. Uja Emana Majaiwa Madashaf. Madhamana mbani mbani, maunguri ya banu. Wema wakala, ujema wandishi jimla, ujema mbali wa mashababi, tengo jitukufu, njuka ya, njukari kusudia, vifanya wakati mwema, rana unu, dili, undandaru. Zanda ni, karna ude mauzamba, na ndo ufereshe ya na, abaredamu msafara ula, rahaja, rajango. Riombe mungu, Reda mamisata ramande hila isha Allah ta'ala Nidoja ndoka mnyezi mwa benzi Sharija Khas watan Jeribe shile marhaba Ye engagement Leki manga Leki mkumori nga duamba du mkai Wahema shababi Harima Yegza maraka uvita Nade michaguzi Ujai kampanyi Ujeza saya Fikiri Wazo wangu ndo ubangu
wajezanda wandekebeshi cha umahaunu duhandani nakana kampanyi kwe mashababi wakausoni hakuu vani shababi shababi beluna na msaidie wadi mashababi na jaye Nabdul Halimuna wana Abdulhalimu, Dr. Abdulhalimu na Jae, na Msaidie, na Belu, waredi ya mashababi, na Abi, na grupu hawa. Ha? Wande mashababi? Na mwambeke waru, wareje ya mashababi tena? Yomuhimu tena, neshele zizi, mkaya Riolo, ema habi rapia, ata ema kandida wanraji, amjajwe shida muwaze ya mashababi wakadauna. Kwa jakaya anta. Hawakasha haushashi sote. Sisi partia hatu. Arumaye falikia ukera. Fikiri inu ya handani. Fikiri. Mtu ojo edamu edema hibeze mali mje munga mwanyi sizao. Eze nde emane eze nuni ne mabibi. Nusu ya wanu. Yo udo barika na mashababi. Warirenge otaji. Warirenge otaji. Inde mhime ya direkte inwanu kwa manzo mishele kalimalamba wabana wabasabu watukufu. Na mishele kalimalamba wabana yode mhimu ya direkte inu. Bismillah. Angaje ambaye nti inu ya hatu sote pia. Kana ukubali nusu ya wanu waje warirenge otaji. Warenge nti hatu otaji waicha mwabalibali. Mwonesa watani. Mwonesa ufahari. Mwonesa ukanyu hanze nti ya hani. Zuno ngo konga sina maha, banu, waze wa hatu, wazutu watu. Awusekitifu, wazamba oka angazi kosao. Tezi nunga zireje yu, mzonesa, izode zila namba uvalori za kikomori na johutajia rikenizo ihorenda o arma ya emergency, inshallah ta'ala. Chabo tijotaha. Tijotaha, itila zizi. Wandu wano gambo nao ukaya kwa tina limiti. Gambo nao ukaya kwa ja tabiha, kwa ja ezi itedakika nzima, uhenda wa manipule, warenge watoto, mashababi, wabadilize fikira, wambingu wafanya revolution. E revolution hindi. Revolution menya pare. Revolution menye zafanyiwa. E revolution dai. Ya wanuko wakabanu wakana zidomana wakana taratibu za ubadile sharia wakana taratibu za uteneze shababi wakana taratibu za urega mashababi wa warume wati pia what's not the exception kwa jazipane kwa jara mbele haria umenyeza fanyiwa ebanga mshia uka kwa mtuwa juwa umenyeza fanyiwa gamona uitidada Vaneza fanywa da sibi boda bala madino wono kaka mtila madimo fanya katinde l'hôpital djoka wisen tokiyama nuweda mabena mode boy film mabya mwambi okanga ba fanywa l'hôpital e unu shababi da ubina nyide madungo shababi mtungo ufu maboda bala madi mudungo asanga mtungo wa firabo wasam madungo kam mtungo wanika vinyo hino ezinda zima zifanya lazimi mazifanya harumwe mahamdu ya popi Eno emergency da bimtu ko bi hawan no mdungo wa ndu mato wa hazino wa sam madungu mawa wa fu mjio mala honi mawa ndu menje ze so ala ala fu mjio mba ga manzo mndungo matek e bani yare ngandu matekan yare ngandu matekan do bibo bo chui la shonga ban ko li tawandu wala le bakuta kazo wa komori mbarongo gatsu e gatsi widzina ulaba e mbarongo wa kazo wa komori widzina ulaba modomu muwa wa ndu mataru mvio zende zidangu ha Kamtushi na majama jeleza. Jana waka eksperi mnyumeni. Wasa ya wahe avyo yemeni ya harumwe prose hili. Yobo bochu ila shonga. Ikawbidi mbehe wanru waje walaumu yemeni ya. Shaka batu ujo jahunu. Ujo jahunu ujo fapirizo. Ujo jahunu ujo fapirizo buwa shenzi. Haukefa siri ya ukana konversasyon ya husu tour de contrôle. Daona e piloti. Ya registrewa ikupe haifasirabo. Les infrastructures zahanyu gizombi la nyine malaba ya sekna ne matu ya opia emeje ke takufanya hazibo malaba shonga
et puis si tu as eu le camtina matin fanya et à toi d'avoir un bébé à ouandro ouya bon mahafa quand il ouandro quand il a quitté ma zone pachi et puis si à sambali un amnaï là il aura mal départ et à ouya ya manza ya pas sous un bidi bili mtu na tamba haya mtu na tamba binadamu bo washenzi jodo mbakana enti ndongo macheka ya ringa macheka ndo kati ndawe ne famia kishenzi ya ha boda bala mati o amenya oda wapi o wananda wapi kati nde tinde zembwa kanga bo jeshi ndo lobiri lio wanati kamidi jeshi lobiri lia emipaka jeshi lobiri lia ezenje mazahe enti Shawa olwe abo izomba zaho na mbaba ho na mtazaho eke muhidi wati wadombiri liani mdo wapua wanda wote wanashwa hao no wazata hao no wababa hao no hide zeta habu za wandu wole ya mzata hao edami ya mzata hao edali beta habu ya wandu yome kibo da balamati jodo amba kana jones ewe jones ilo bimulo da wanae mtu jona mwene bano dewa na mapete na wana malisi bieni wa jodo mbali yani mwenda mwopuda nizi ole gede mwenda mwomenyo wazaya eba mtu jodo wa mwoba mwaba mwishudwa ni bakonju Unabe shongo huna wewe ba kutuno atakaidi msaidi ye wando kamba kutone ngodo ya machakono kono ome sono ngodo na beta dini na mikrokrom. Na una ari rende msafara mwema msafara dao bima hundu. O na shema wapuwa hundu wafoti wanda hata hundu tuwe mbabisa sifuba wafikiri zila binete. O na shida wanda wabi mchoka maka jida jina wajone sidai. Ta ila juzi mkofanya bunjilo na mnamjwe na mawebe duruwa madabwana ya fe. Kama tawai matimise le bunjili yobo mwale wa manu mfinyo mduli mzito wa papa wabadu ngaranzo jeri huwe. Enge waka isilamu harumwe guvernoma ya hanyu iyo. Hajufanya zila zahabwa haruma surati. Surati ghafir. Firauna. Mfana nambaba hao hamba ukana. Wakala Firaunu dharuni. Baada audu billahi mina shaitwani rajim. Wakala Firaun. ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. لم نقولي يعني تدنا قميص موسى وبن قد جاء من جديد يحن يدش الفساد. بس إيه يا حاجة بعد أيه يا أبا وكان وقال رجل مؤمن وكما ندم يا كورم يزمك من آل فرعون كوفني هزوا فرعون يا كان باره يا كان بيرون أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ إنكم تجوا كذا مرهيت وامد يا توم بانغو وابدوم يزيمك. يوم هذا إنهم تجوا كذا مو يوم دي أباك دولة هك. وقد جاءكم بالبينات من ربكم نعم يلي وابن يزيم وابن يلي نزرقو كيا قيد. فإن يك كاذبا فعليه كأكن وابد ربوزة وانا نايز ربوزة توتك جلا. وإن يك صادقا أكن وابو كيلي يصيبكم بعض الذي يعدكم. إذا جماعة يزوجهم فاين. E kaza la shindwa ni mba kojo. Jwa wenji wa shindwa wane mba kojo. E yunu mba fumbu iso mjusani muwe guvernoma ya Kamili. Mba kojo iso mjusani muwe uka. Msurumele pi ala funga mazo mpange mwene mamu. Basi uwe yaka ufanyazo wa Firauna mba. Atakutuluna rajulan an yakula rabbi Allahu wa kad jaakum bilbayinati mirrabbikum. Kamtungo ura mruhitwa. Yambe mfumi wa mnyezi mku. Geba nukwa mtukwanza muwe baduru wa madabwana ya afi. Bahambe mzi ya shindwa ni mba maji, mba fumbu. Kata shindwa ni kozo, shindwa ni mba fumbu wa mba asidibo. Wa ini ya kukadiban, eka hamba nrabo, yetu mba aina bawe nrabo waho. Wa ini ya kusuadikan, eke hamba kweli. Isubu kumbandu ladhi ya adu. Ya abo wakati yunga mtukwa, nalitabane mzenge mwari ya tijondaru mabunjili ya yuho. Hende ha shindwa, bani yeti lewa mando. Ama gali kamjo wana video tsa inu banu. Na mwiyangali yu banu kamjo yuona ya he president mwa sud ya Sudan, Tony Selvaker. E kangyo banu ni mwene seni ya wakana, izo zo jwa ujiri mdu yon shindwane de kochu. Yeti do wamadu yuka shindwane mba majia, na mimira zini mwene seni sahiba na mwani. Haripo zenguo, harifanya, yene ujipashe wa yewe ya lo mwani ya tojwanda zihiri. Shaka tungwa zaba kia wata ya jia unike wewe. Kairi ya bakirana we. Maranzi. Amu itawa nangalie. Nangalika mshira ni Paris. Ni mwenese ni banu. Rois. Une seconde s'il vous plaît.
Tony Silva Kerr. Tsayinu si Paris. Na mone e video inu. Era isi wei wea fan wea roba van ashundane le coach. Na mone aussi tsayu e le coach aussi. Amjo grand sembo mone no le coach. Opande unu le mbuda na mangaliero ele kojola ni sosi hayao. Ay, gam degole fote mwone e imaji wana grandisero. Ha, na mwone ya basa ba. Gam mwona wana grandisero. Ele kojola tali nuhun. Lile de sa usi haun. Hamenye siri. Tu, wede ra isi mda huwin. Msudani ya hosuit ilaboko e ya tende ya kaya Omar al-Bashir ya zingarwa. Nyezi mkajujali ya zari ya zingarwa bahe. Amenya siri tiyo. Ezinu sabarizin. Gebanu mba fumbu ya mba sumani mshindi. Keja menye mba siri isha ele kapuka hawe vazi. Hawe shetupa. Shikouti ya eta kane maji. Hihobo ha, uko yunga bako uti ya hama protesti biya na mnaidi. Ti mwene sani zonyu meni bano. E mto suru mene bure buru wa haba hari mwamba ukana enge mwadi. Kena mwene mwamzihiribi alo mwadi. Na mwene mwamzihiribi alo mwadi ba yuzo zonjwa ujiri. Yeye kaja menye mbasiri. Shwaka abo do waonetak. Yunu yo ujwa kiri, eke mdu gena problemu na mnaida. Sa inu, rujwa kufanya na mnaiyo, eshe oshi do jili ya maala na mnaiyo. Izo pia zonjwa kiri ema posho yao. Eba roma bilo sirkali ya kamili nga mwanzo mwede ma jipange mfanya bunjili yoko eli. La uto wa baduru dini ye roho bahari hamba ukana. Badu wa udanyi de mwada mwazamba. Wa udanyi mwaka danyi na wachile. Mze achimba maji otegweli. Ila vazi pasuka. Iso so chokiri. Kamwamba ezen weza hensi. Bomlona tiri lona bahati jimingabi, watu maji, watu mwenje, watu msomo, watu unono, watu amani, watu hazi. Eri ya ni mwajurege zae, si wanuwa mvotiri. Mrege mwede mwye haiho, njia mhibize dhahabu za wanuwa malahoni, mwede mhibize dhahabu yomeki. Alafuja uduwa mba, kena ukiru wanuwa chumanu wajwari mwabateka, ni wanuwa tima, wanuwa menye, wanuwa fanyeja. Fatihi. Usijama ntero vja urogo za wadu wa kairele chwila wa huzaya rana we. Eza embe kajazala haitua neke mwana wige na kalizina ulaba. Abombe dume kajazala haitua ni ishele. Ele chwila mtata hae. Na mwapare wajato weze ya wende bata angu. Inti de bata, inde bati ya atumbi sira uwelele ya bonu husi. Uwa wangu wafu. Gabo tabwa maji, gabo tabwa mwenje, gabo tabwa msomo, gabo tabwa ya amani, kabati hazi, kabati stabilite, kabati mbalu wanupia watrofa mbali nezengo zonti pia. Mdubi ya bomu wa wanwafu, mdungu wa samu mafungu, wasa watra wakwa nopadu jojabo, pakamlawa. Ele chwila mbaba haho, gudu wabu kertu wabia emergency, watina wakaka bombamdu ya soma, au mdu lona roho, shawande urenge wale vina mafiraji, na mjamu wa ujili ya yabo na malisipieni. Mwede mwabaka mbroso voti. Haina mbria kanafe yudahoni haja harega jamba zila bilete mvoti wa anrabo. Alafu onde urenge machu ya mafundi. Jezi mgwa mtujana be mgwa fanya dobe ya ringa fundi Muhammad Sharif. Ya taa wafu havalu unu. Mwede josikiti ya sira mwoneke haja endo anzare ni heje machu yanu. Jaudu hamba uka. Inti ni irongo matre kangabo andu anzo fanya jau. Banu ekati da bahama da we
Chaba nous aise information bro on a aussi tiens même les développer ha. Là ni time spécialiste pire. Bah nous qu'est-ce que ça m'a commandé là émergence il y a bon gamin à timing d'ici à l'horizon 2030 et qu'est-ce qu'il est légitime bon manika et Mathieu Yawa d'origine ça. Chabo est-ce qu'on doit quand même enfoucar les tuyaux n'abord gorai ya kikisha. Là ni c'est l'hôpital inziva attaque déjà ils savent pas enfoucar. Gasi 2024. Ndiabwe mahamfukare yinu garjoka na terengabi. Garjoka na lapitali ngabi. Garjoka na otorutu ngabi. Garjoka na izini ngabi. Garjoka na hoteli ngabi. Garjoka na university ngabi. Ejonga mbundulo na kilu jokamba. Ha. Na zila elena ba liwi loli nula hamba. Ukana da liwi anvoa de maingu. Ezo nungo razio na mahamfukare mtuwe nabaru ya fanya. Ekati ulambuzi. Ba uwa nwa ikodi. E mwananya oke. Shuhenda ula wabu hemba arudhi ya hae. Shagar sina kuhambia hao. Gamdongo lewa ikoni banosu kwa lenu. Ba ujuzi wende wa mrengo msiri na juma wamba wakana jane mbuzi na mwede mwambia sirikali aina kati mjo uwa moto mikoni hafu wandutuwa besha mnabuzi karjo mdiwa sa ina mdo mikoni mjo ulao hafu ganjo kumani au fatu ya bale mbuzi yaje rifanye mnajosho karjo mdiwa zemru mwana mikoni kubadilwa na mbuzi ya po mwishi ya nyi sirikali mdiwa aina mwana mikoni mjo ulao hafu. Grand chose, il y a des foulées, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Bano mwana nyo haja nambuzi huu nwa ikonir jarili ya bakinda wapa hao. Ndata sahi mbuzi. Bano mwambia nambuzi wata hao. Na mwede mafanya ama surat ilbakara. Iso kawbidi msisi wa sura ya nyumeni ama surat ilbakara. Ya mwaka mazama mbuzi hindi. Mbuzi nume ya mbuzi nche. Awubwa lala ya mwa ikoni. Washide. Waya kaundwa mjiwa ikoni. Wa ulidi wa wafunki wa wende wa parema na wara isi. Kwa tuwa mbagaranzo mahakama. Kwa tuwa mbagaranza u. Lise kwa tuwa magaranzo loteli, kwa tuwa magaranzo pare, kwa tuwa magaranzo panruko shama magaranzo mbuzi mufatihu na wanruo waona. Lukumana isa jane mbuzi ya bakinda we jane mbuzi. Washigina hatu wee. Washigina ino iwana wabu ya kondo mja ikoni mashababi ya ndema kadiru wa mbaba wadu watae makaba. Kamtuta mba ministiri, kamtuta haba nungo itoka yote, shakamtuta hufatihu ya bale mbuzi ya jiajo na mchini mwa ikoni. Ebani kama yele wao ikoni yibo e mahala mawasuidi abomboneze kamera kama filme wao na mtuone samba sambla jao ya ukana banunga nyua nade amunga nyina yundi nganya na kwa boto bo wendo wa himi wati pi ya bahati na kwa tushindo ndele kojo ba o msiri na tumu ba ifati ube ya jao tiwa nwa mwa bala mbiyo domi kom ba bungo unu kama hale zenka zuo kese desili ba maelor ma baba uze desili le kombo wa jomwa bungo unu komono kibe yudu kautiba ambia kuni ya mist. Kati na wana suda isi handani, na mniko mwono, aruma heji ya mando basi. Uduwa, eni meskida hivi. Aina kati na niko mwono, elevushe la hemeski ya nungo. Aba se geti mwono ntojo msheni mwono. Geti mparisa ntojo mfunzo mwono. Unafiki nezera voza za za wanwan. Emeni ya yu. Abo mahaka mafanyi wawo. Wede wakaa, boti ni wakaa. Emana mtu uwe hawa nruwa jawa jelizahini. Wanruwa zi waka ufanya zi wa aeroporo. Wajawa usuwe masu alabo ne mahakama ya pari. Ezabari ema wasuliano ya ungu. Unyide mwa usia vio, unyide mwa ema wasuliano. Mdua bala vio ya jia kabidi mumdre se. E ungu. Kawajaka mwetu. Waka kupiri. Ea seki nangamta wa indikomori. Fikisipali zimwe zanyi. Bwenye malaba. Muziswa doki maka mtuanza msipa ezabari. Bwa seki nangamta. Emana mtu visa ezo document visa ya vyo yao. Ya tole machu yalo ulaba. Ya juka anza adopa shi yao huja. Wa una problem wama dizo. Watu mdu uzifikiri. Kabati uzifikiri. Shaka ya ranzare deko. Edata ya ranzare deko mori ya fanyi mashu hudi. Ya vyo ya raisi yoda. Ya vyo ya raisi. Amadu anwa latesi. Amadu magwenzi ya latesi ndani. Kutujo ya vyo ya raisi. Kutujo ya vyo ya raisi. Kwa nina aeroporondi. Kwa mazo mfiyombi. Kwa mazo. Bada we raisi. Owenzankidu wama raisi. Ali raisi. Avia ijo kani, ya wama piloti ma eksperimente, na avio njema, waloma exijan kapati neglijansi. Cha avio ya rahisi, yomba ite nenda wadona hiti. Kwa wapazandu walo hiyo, kwa wapazandu walo hiyo, kwa wapazandu walo hiyo, kwa jafanya stasi zinji.
kana ukube alikenga kwa wandu waji permete wone wale ngomji watu wado kakamera zo wale ngawa dokange zo kwa mbele wado baga rudinda una busi kwa fatiku wale na busi ndo pia musani busi na mwana msino ne kama zo busi mwana masi be yoma mwana masi jo asi bao chaka mno para mdu aba mwana wa rais ya jaji mdu meni ya jaji ya rais ma wudu ze kamera kisho hapo mpo mdosu kiti mwa bakana kama tao ukana haria te ya mbeli ni busi wa kwani baga mchukua chipasheo ukutumi kwani ndeza. Arriba duro dini haba uka azala shindo ne le fumbu le pusio li tsambala boti basi waka wa izo kontro basi wa drum wo wa fanya bunjilio enamna baduri ato ulwa wa ne namneke e uto mu wa fungwa enamna to fungulwa warudi babo wa registre ba wazibali wa besha baduruka e rifanya bunjilio ro kana zocheri huwe ya do video de anzo ya ya huwe ba ari upata azali ya yibu yende bakata shindo ni bahindu azali nge chati kuno risina na rambo na na vanta mo katin ke nezevu sabia salibia e ba nezevante la terre zila za hind adu ko chazo mkazi za o zo mpepe yo machi yo ne ni upepe na mumfanye jo ndo matate mumnike upepe ya do se kwa cha ndo mpepe mwe ndo mpepe ya no mbusu jo jo kumbi kasiri kali ya kamili wa ruwa fu wa ruwa to lo mazini wa ruwa aina usiku atu jira jani mbiti kapati mwe ndi kapati ma ndi kapati cha hula kapati amani kapati marogo e sha mafitisha kwa nzo ina mna wafanye bunjili yo la gouvernement ya kamili ina mna watu wa badiru ba bashu ndo ne coach gena be ya shindo dami mire na shindo ne coach e ndo ulo mwade mana kutoenda watu rata hindi ulo mwade ndio kama mwade ndio hospitali kama watu wa muo ndo ndo fungwa hata yapon yani kombeza mada ya yapon. Na mwede mwambe uwe mtume tena katapato shindwa ni koto. Weka ndi mshana ni weka nyawa, weka doro hachifiri, weka azali. Kataparo ndoto nukwa yisu. Yanu majindi. Kwa sirikali ya kamili, guvernoma ya kamili, yende ikanti, nge fikiru na mna ijuka utowaro, hoba. Waundanyi, waundanyi na mwede mwamazibe, heo kana. Mzeri kabu jilio ni ya washide, ni la pozio ni dugo zingare maji ni shindi azali yabo ni paswa hapo si ondoka hapo yezo na GCP ya hapo ni mzee waona njine ma telefoni bwana mahaba hapo machui danyo njine mwana mahaba babadu washindi shamtu kwa bwana mimi na hambia mzee rikana bunjilio yabo ni tsoshi ya ila baba na siri na bana karata kwa chukade mana dugo vale baba na siri ila ile party la zingiza ile ze siri za pepe kale na liboma na na kofili jindi lilaba balazi la kufuza ya zijaza homi homi dunino mapatani sheleke etatatake alele sange si hawe takaya tujo tulo hata kate jote abale mjido di kazabu na mtuwe mwede bame mando na lale edivale na mtuwe ya mtuweze sashe izo mwede mazilat balazi ula jimji wawuna njide mwede mamambi baduru wake genge ulai bale eti no no afira chi. Mimi kama mtona namuwe shaka bato namna ndo fungulo mimi ketimu wa hafuti fungwa na mabe namna shaka na utomba na fasile lo bahasi jini hari menye swafi hari pasha swafi e sudani e zeta buzili yo mwishi wa sudani wa bato bya madisu tazinu yinzo jokiri tazinu ha le kojo tsa ilonge lila wao li hetu yomba pa hanu ya bonansi e reservari pasu badi yo kiri ya reservari azali pasu. Yo ukiri, yo ti aibu. E aibu dabe ya lo made, ya tuwe jenda ya zihiri, yenda ya lapitani. Toni Selvakeri, tuwe ibekane, ele bunchilio, ele kocholi mshindi, tali inu, na mwone, weide prezida wa suda, usuti. Omadoni wele bunchilio, omadoni ya hime le jimbo la toi fanandisa, kaja, ele kocholi jabe nwena mna inu. Shainu, dabe la hisana mwone. Sayo. Umsizoni ene kontrola ni sosi ofale u un e sirita yo namon Tainu, ele kocho. Gena baza jirindu. Gena mwede mwamutashia mba baza kushungo. Yado tia tena ne mati. Garuma ni mbulo mwade. Haruma ti. Wanati inge video wa jokana. Wanga ruma ni mtufumu. Wanga ruma wa nidaba. Ewe ya kilinge inormadi.
Engatoni mdi adeklarin pa iriwa loni yori wane. Engatoni mdi adeklarin pa iriwa loni yori wane. Engatoni mdi adeklarin pa iriwa loni yori wane. Enga kamdo nou kardia jombo tinge chus. Amangebo mnafati humadi. Tawa wari wen zaho be mani ya ulo ya bo. Nogi ti waho nwa huzaya no ulada. Eti mdo nungo zwa komori. Eba nou wongo to mke ya wumfanyi. Woko usa hamba wakana mbaba wa isa fanyi zonogo pi. We wawo do hamba wakana mbaba wa isa fanyi zonogo. Aribe hea yunio afriken. Wasa de malaba wamba wasomu walo da wana nyu wa uzisi wauka emkomara unuba maji. Ngundo bayiruhali. Ngabo amani. Ngabo hazi. Ngabo lapitali. Ngabo likoni. Wato shili yo shalo uto namba. Harijuli za mwonte he. Uri teke zari julo. Wa heza shi. Eshi ni shonda shibi bo machui. Eshi ni shonda shibi azali ya siyeza. Wanenge hajibadi ya kimana damu. Wajuka mdu ya hozwani ye. Shene kuto pateko mori ya ibu iho. Ene kuto pateko mori ya ibu iho. Na mumsundu sebe ya lomba de ya loda ba ya tom nono. Jodo ambe etinu yino kwa matreka ni wandu karna ukubadisha. Wala wana zisha. Mchele wani wala mchele mdungo ufira no wani kevinyo wehi ino ane wamezi. Wachi wadora masema we mjo mdo ambanga wama watani. Ingo ma watani ya wacho magariani famiye de ya rege wako mori. Matek. Ingo ma watani. Na mpwe malaba ya lo aseknano aeroporo yu wajwa jele zebano. Beze infrastrukturi zahe aeroporo o wabidi wajoki penizo de asekina. Kwa ya mwa sumo mpani. Mufanya za asekina, mufanya za asekina. Asekina wa uzi soka na mjemjeleze. Banyide mwakaya wa mkabu meji ya tukaya. Wafanyi ya kupiri ya konversasyon wakati ambyo ya kukanti. Ambyo ida kuhu haka mjashida wa iresa. Ke kwa jao no bahanu. Na mbehewa nduma wajwa jeleze. Jwa neke kwa jafa hunu. Kwa jwa aretelo ayavo. Kwa jwa aretelo. Kirta sizene zitaho a Jordani, zikirta sizitaho a Yemeni, zikirta sizitaho mahala wafanyi ze formasyon pia, ne ze staji, ne ze antrenma pia, ne ze assimilasyon. E ya jale ziro, kabadaka mwenje komori wadaza, asekna wazijua wadaza, e wafanyi hakupiri tena, ya autour de kontroli, no hae ambiyo wadaza, e batu nwari anregistre, ijayi wane sasi haba inde mana batu mruwahe sirkali, ya jayada ilia o wanati wa komori, wa ulwa wa wangamizi wa harumu ya mviyo. Shabala wa renge matri wa lomba. Na mdo amba mviyo pubeli. Mviyo pubeli shayi wa Swedish. Yangu wa Faransa. Au yangu wa sana. Amen. Ijane wa andru yako. Iwa Swedish yako. E panida hivi. Ya registre panida hivi. Kabati pani. Keja registre pani ya mviyo. Konversasyon itawa. O mwenje. Uzimi ha. Wa aeroporo kabataka mwenje. Walazimu. Ya mviyo idangu. Ito. Katu njua ngo dono. Nyesi mkwe tu. E jujuli ya mungu tochuka hozoni si. Gora lata se maali neze mvu. Neze roza huwa nyanya si basi. Shakaba si mdua sirkali ujoja huna umdua sekna. Ujo subuti ya jawi ya bale doki makangu tukwa nga mdofa pirizo pia buwana haramu. Wapangine mwagamiza eze fami. Jana. Nyide mwangamize ze fami za hatubo wa shenzi. E neglija sino ula ba wahanyo u. E mala sekina mauzisi wa mala taze femdo amba. Kwa sewa biri 5 kandida taze dokima. Kamtina rishivu na hubibu wana haramu. Kamtina rishivu na hubibu wa shenzi wana haramu. Mjomu uri uli liyo na nyasi wa fepi. Yane mafundi wa tunu wa baba hatu na wataza hatu. E mala mtuoja majeleza ya mkonyi lima bidi mteni. Na mbeheze dokima. Na mbeheze dokima. Mwede maregezi hawara. Mwede mawajia jaziteze hazi. Na mbezo tu kima mjomonezi. Ukabaka menji. Ifanyo neze antreti ya mpia mjomone. Eno vya chumona nina neglijansa amadi yu aeroporo amadi yu wasekna. Mwene piste amadi yu wapomda zena mnayi. Mwede zani. Wabwa hige tikato ama neke matoka. Chijobele shirika la mazili. Na nina mekia hawe zi wawo. Chijo zibaya uka nini kato wandu mfanyo hasi. Shaka nina haki ya uka. Kwa na uja madama na yawe keti mbabiza. Mapede na mbabiza. Malabazi choto kama serye. Zatu wakana ifoni proteje. Wana wako mwuri kebidi wa protejeo. Wangu wahi diaspora ke wangu wa manga waja. Kebidi yo waji ya amani na usalama wa nshindu. Zio ni zalasimu. Zio ni zalasimu. Changa jina haki buwana haramu. Tienanga jina haki. Kabati utunduifu. Kabati mdulo na irumbi ya nruko. Ele bela manager do mboka na orienti ngwa mateka karno kubali ngwa mateka ndata wana wana mapeta na ndi ba wewe mangu yoko odo na beta dini na mikro kono mbofatihu ele makolunda biela boda bela mati kairo uzara na wewe ulaba
wandouawa fandouwa marangani wandouwa fungiwa wandouwa tawa zambiozi wa zemelisi zamala fole da bala wa huzaja de zana makana na mpare wa jibende ba ta hang si de na unda ba timbi si rahelele ya zen husi za jana ni dunia ni wandouwa hula warak na mwambi amin Jika kalian ikut cari mesyuarat ini marah, babari lah rumah ni cakup si rendah rumah exam ini hulu mundur itu, mundur itu. Ni cakup si rendah sih memang hulu bawa benda benda mati. Allah ya, kesan paralelo, ijo bida cakup. Aku nasi kini ada loh, iwat sungguh sungguh dia no abar mau doa cita, kini ada cakup iwat sungguh sungguh dia lebih ramu ni barak kana buruhan ina nana kiki nana nana. Nasi ni mau nampol sungguh dia iwat a, aina usiku yo pasian dari pasang ibu. Emang kamu sungguh dia iwatan? Mzunguli ya rumama hamfukar. Mja mzunguli ya avant ya kampani. Mja mzunguli ya haruma kampani. Mja mzunguli ya... Ebandi ni mchuka kukansi jambalisi. Abo miye hema pesa. Sheleke mja mbabo zila fatika zile jazi yao hau. Enganyi nalalinga. Kanyi nalalinga vima ziye habo jima kandita. Namnambi ya mnalia ni mamiye. Ebandi zono maishi ya azali na abari. Maja maishi ya fatihu jana. Yotuko bidi usukwa lelo mjuo mjiro mabari nipi. O alo hunuba o aina mda chani kwa bibiro. Hama mwana mtiti alo hama. Bela wabangari choka wadu choka waka prezita vanu na nansi wa. Lala wabangari jo hupara jo jo wadu choka waka. Aina mdu ulo hudu alo wema dhamana wanu pia. Na mda ali bangari. Hama wana wakiti wa hamsao. Pia mna bakuru waja warege pia. Awanika chefu bamba do hama yako. Ema toma na piye wa politiki wa wadu waja wakata. Na mtulili ye wa wana. Banyide mtuka ukama prezidati yale ha. Haya renge wa saya humu. Wewe tulidi ya wewe bagari tuka hunika wewe. Tatu utulidi ye. Wala paraola kike dorse. Paraola chanzelize. Paraola jojo mje muhamisele ziwa wanwe walale wa siwuke. Nambasi use ya. Na mtele Rusi, na mtele Albani, na mtele Angleteri, na mtele Baba nituka yonti. Na mtele zamtulili ya. Karjo para wewe wanzo chiru mwe odim duru amini yoban wawece tulidia ah enam chibanu nam tulidia beza ngo kizo njema miro chuko kwa presida risati paro na ola mzungu ola kona na mtsoba hobo banu mi mitsa tsambanda miro chuko kaya akona rido preparation tulidia ngo kizo nje mtso wala mbari bala weja uja warendo hamadi amapi abo akomori wanu asiya solo wabakinda wapi ngo haruma wana group yabo ngo tsungo shindana O abaki wa politike de bela sese ngo haruma wana group yabo kwatsuka ushidana no napizana oliyo utsandu wararu nganzo hindi bantu ibanze ukufanya ripuse wo yambene tawe harakaita kabatsi o alo hula wangamize zembuzi zakakomori pi ha mabunjiliyo o abako adoru moze voti no abako atsueda salam to otipi kabatsi watoda sabasi Ndi mdugu tsoni da sifle vuzilo ane mdugu ya mwenye ndi ya nikiu. Mido yutoka ukaya. Mido yutoka ukaya. Mido yutoka ukaya. Allah gina. Odiyo ya mbakan ha. Mtuna mbana ndi na ketini uline. Azala saro tenti haranga mizuwa nyanyasi wafupi ya kapasi mati kapasi mwenye vano. Wanata lukariri nga mjona matiku. E kembele komporto mayoni maopoza mblo faranta vano. Gamdole jayima iti ya mdima mdima komodi. Gamdole swasu mwunu pia mdole jayima iti ya mdima mdima. Yare gaya inikema na wazali. Banyini mblo komori. Gamdo swali juma tazembo zizilo iho pia zihise mlale mfehanza ya mle jomo zingudia leo waswali juma e bana ngafanya kampanya ni mwenye baraka dada tukete sali mna buruhani na Abdu Soif na kiki bana ni kampanya ndini sel bana ngoha mahakama bwa ai namfanya hata ya lele sebas kamtu kwa uzia ya jamde gani amfunge ni hapo yafanye passation kamtu kwa fanya matiti barua ni suma medipan abasabdala kwada ina rasida ngo hama filmu ya ndini darmendra na vija ingwa wana ola kufanya ndini kwa subu ya lapisa yo afanya yo bala usiro bali yoti kwa tiro na roho yoti yoti kamtina mafanya rongo miti juwa mimi no wakati balo ndini barufia ni paranga ngamjundo da mina wa aeroporo ela rifia ni paranga ngamjundo mara kata haina mdu wa party banu paranga ngunda nao aeroporo ngunda nao moleteni ngunda nao harumo ya ambassade de kenga sio kana rendera tsawana haramwana Eni ni zomwa fanya dasi. Nambari alibanga juu kwa rifanya ba bala irene. Eni nambari la kenti amadiri shibas. Nywa ili kamtina kwa mazifanya. Namtori la wanywa ili. Namtori la wabo dasi da dona bala ba kamtina kwa mazifanya. Nywa ndo mashulani idiri. Sama jazi wache. Nguto jawa jampere sani ya wanyo tipi. E namtori la wabo sani. Wallahi. Ta wallahi ikati kakomori. Wallahi ikai dirisa wea chukena mna yuwa. Wallahi la antimu. Nyezi mkushahide, keti kakomori, eke uwe ya tukana mwe ya, mwengea jiyadwa mbina mnei, wadwa.
تفكر أن أنا بواله ونوارا ولا خرطوا أنا بهانو أمين أمها ميسان نجموانا والله ولا خرطوا أنا بهانو وأنا بواله نموناو ميمين دون تون تون أمسيرو لفنا تبان مدجلي لون جنم نايلا وأنا بلا يبسيك هما وتوجوا بلا هكا كبا لا هنيا وبا لا هفايا بلا لا هاي ميسك كاميرا غير فاي ما ليه ميسك كاميرا غير فاي وكان عنده فمو او دو وني دي اوي زين شان نيوان رونتا شونكا نيوان باكا مبادو ناو ما جان فيكا يوان كتو زنگو ديانو متفانيا نيدا ينو ومزايا نيوان مولي ديانو فيكا نيو متنبانو كم تجو هما دوبوريا ما جان فيكا ما جان با مونتي وانا با واو شام جوان كم تقو جامو جيمانا نو إلا نو سيكو مي ما بانانا وجو باب دالا بارا بخانسا ونتسي لا بخانسا ونتسي باري تسامو كانا وانا شمي دي مفو أشيمة دي هامباري بالانجي أزالي نتوه ونقفوه هامباري نيكوسيه تسوه جانجو تقوفا بينا يا بو جا تزيري كارنا وجو ده سنم نين وبايد يا جاكا ورنقوا يا با جاكا ورنقوا كي لابا يا وكا وانا مولي وانوا بولي دي وانا وابا يزو انا هوا والا فوا بولي دي وانا تبو بي كبالا وكانسا وانوا رجع انتوه يدي شيلي با يوم انا ماما دوي بادي ركا ماما دو ركا واتي ماما دو سون تي بيانگر كوزاو يو جو هم بيو اسي هنا سي Ebanu fikire mwana wa mama dua wewe mwana wa sana amade wewe mwana wa shimeti do tupo wa shirafi wa sidi hashimu wa do tukoko wa wewe wote bali atana siva tusi mama skin eka kwa tusi hange sisi karna usi wa bali zo ana ngwa faranta ala fwa bulia wan bala ula ume nye di bobe de kudan do habi bala ula ume nye revolution bala e fasira bala ngwa ngwa kote droit wallah chaban kwa tim do subita mba sona mabiane za kwen e yuna bana to filmer si dure ni chango commenter au kana ngwa mona wa wan wa bulia wan gari jo kana mla ba hindu desi Et maintenant, on va faire des choses. On va faire des choses. Wala wale wabu wahindi niba wakwa na upari jwa margo dunia ni katide za chiburi. Eba nunyi kamna upari jwa fumbwe mtati haibuwe zahabu. Mtati haibuwe zahabu kamta paru mwona kamta paru zishi. Shabuwa mtuwa mwona do chiburi luba. Njamba haki ba njabi ya bohe mdruma liba. Wala yu jwole ene kuna ngoma liya joka zinti za hemdruwe na joka na yoduluma. Mimi nja chwenda mimi. Arumarugo ni joka nizema zinti za hemdruwe. Mimi fahali mimi nja chwenda. Allah. Ah, tina ujore gamali ni isa lotu ya wakana. Eh na tsaka jepe na mbere ngeri ali ubeshe mtazi ola jaka udi labala ya mbere ali nu titulu mio mbeshe mbeshe ya ngeri ali na mitu jaka linsi ya hembwe si tu kuza lazim wa muslim kana ndena ngeri mali njana mbere ngafanya kuwa na ngafanya tora wa ngafanya cha unike watu ba mbeshe mbio mjomjom mbeshe ya na nyimtu kana wanu wala wala ya hibi wange bala ngutoli la ngutoli mbia kanga ngutoli tabani wenda kateja sms eleni ke wa usi singa fanya kuwa na sababu ya mwenyezi mungu Gardio di bonga nuna riali chati riali bokote ila yamta za hulilo mta za wenda bakana habo ama pesa gabongo do ambe kana kufanya Qur'an na mtsaba ka ulagari ali na wenda na huto kana bidia ambe kana ndani ke mta za wenda riali hizo ndo kusabidi mie leo sheni ya kamili kama ndo kufanya ndogo eba ne sheni kama ndo ona ukanga mta za hibwa dhahabu sha eba ne kati gurulu hafu abo basi kama ndo kampango tsan kama ndo fanya pango tsan kati gurulu hafu na mwele sasa ezi unda o yeta habu ya hemta temo meti ba uwa baha tulu miu eke batu kamda idea wa nwa tulu miu awa nga mazo hindi kumtu wa uambe zeno go eba kamda paro kamtujwe za heta habu ya hibu ewe imta te tijidwe za kia ewe imta te uparo farida malimu ewe usufa dula tuifu eba nga mdila nwa hindi nwa mbibeta habu ya wanu wanza wa mtuwa libeta habu ya wanu mwambaka mazo mbibeta habu nisi ni mtuka uyele za wanu na mne habu ya bidili buwa mnye habu wanzo mdunga ni mwede marikita habu ya neze 14,000 euro mumnike basi Abage banu na directo hangoy. Zokanda jana biye fati bo fati. Banu ngodo na iriwe. Banu ngodo na beta dini au mikro kuromu au ngodo na gazwali. Na biye sho sho hano jana. Tudo me kana ni tse. Karno kubale tinu rongo mateka ni wandu cha. Wende barige tsi mateka bo fati. Ejo kaka yero nza sho kwa jana we duniani. Ra nawo. Bahe ematrine made asuhabu shimadi wede wakati ngo afanya ubabala bunjili yoko atufi ebane berja siruga tiko ifanya tiwa ina tre kama tata bayiro mbayiro kani yori ulumbu zipi ya rindo na vinyo rifanya suare na bali na torabu majana bararuba skartina ngo sofanya wana pa serialisa wala ndo ri chao ebane berja siruga tiko kamtate si watu rashidani la pitali ilo na bafu kare la pitali basi
vane emergency nezvedhezili ratori fanye harika vachakauka zvedhezili vanezeterekizoda vanezelapitaliza hondo vachakaukoza rumwe zvedhezili ngizoda zeleterekizoda ezenziya vachakaupira ngizoda namwene warengeze wabwalalala mjia vomtsofanya mjia hemabinde konrongo vachadosungulia yapo wafoma varini hopi akakabatsipana emenje kiyoda hopi emenje choka vanhu vake vacharumwe zeleterekizoda zofia choka vudaunishi vanhu kwacho kodono machiti bese nimgo choka vudonele kojola heja ja purunk na mabalana emachi jota silia vanna tichi vavele vacho kodu yano kada namtu mna bias ese leteli kwacho kokada nyondo mlona le hoteli ya mafuko mara ru na ha namtu tele sebo wenza shaka washila watso vu kana ari kwandu ari ngeche dzili ari ngo tuka uve ando rumwe emergency wandu ndo na mahati jimi ka vibo mtsona atamba ku mashida mafadi namdo yabo jiji baba linai siri jo kana baba vanu liba ifilwa sina bahati mbiri ka ufanyi wazibuta la shanda bora la uyerewa mnyezi vuyodo yodo yodo la uzwa komori yodo fanyi mi okomori mitihani shati do mitihani ala urere ya majamvi na mavushe na mavuhu ha na marini ke waudo wadungo vrokole wa komori wadungo chama no chama roko wa komori wanduenza shoka ba wa faone mfu wadungo udaza urumweze kanga ya okanti weshili ya mavushe na majamvi na na mabibi na makala lao washira hawo wadungo weshili mjoka kairo o anyaura hanu no yabe yao e utoka kairo ora hana ebona kamushira rukiti ba harudi nyezi mguhala ujayari fanyie mtihani wabili shanda kwa yala urere wa wanduboko ngwatsungo bonezi aibuza hule mengu kamili badeza hao na undi ya zito za hao inde kaumu ya pula jaido onezi aibuza ho wanadamu pia badeza hao inde kaumu boko waranto wa soma na walone akili na walone zeroho watodeshili ya wajufumu otimure walede ha wajufumu esha wadunga bode majimbo basi bainge uwala pizza ngwato kujuha wazine enge yakovuriza Hiroshima ne Nagasaki to ibada jaivuriza Komori wandu wadi wazapo wandu wa emeni ya wabe ha wandu yabo wajabo wajango wadaidi yao banyuma ulidi wa mahafa mtona manahanyu mdazanga nyonga mtungo alhamdulillahi rabbil alamin abage tawanda la lebo fatihu Bosikar tuli ndaiketi do mwiso wa hono weza shonga wa huzaya. E parti ya asuhabu shima alia haho. Wele mwafanyi bunjili yo. Kamja wa imali timizi msam telefoni mwabe kana eba. Nuba duruga na zojeri muwe. Bosikar tina. E inumba kodwe ambasi dito ujuse sirikali muo kakweli. Nga mwede mwafanyi bunjili yo mjom mdru hitu. Gena mwere mwere na babi za kushute na po. Keka mtu wanza mbulo wambulo kana mtimba machi. Ba izozo mtu wangjiri. Salam tukum. Yezi mgujori nikeza khereka mwa bente. Wege, eke wono mikiro tena po fatihu ujaba nutena. Ah, wege ni adisi ya mkadima wa alimni wa yanfani kebala imna shiori. Iza nizora elele ni usia chanawe. Kairenga uraude urenge jele jila la panda si la kalala ulao wa uza jara. Unne batangu. Lama pare. Jima jindu mafahavadu. Yezi mbuna ritole ya suwabu shimali inu. Yarere wanada mwajokana. Yezi mbuna riauni da sina. Ema lideri politiki wa mba mwajoko nsijuba nwajewa yauni. Wajawa nikweze bibiro wa hamsi wa basi wa lala wa si watu. Kwa ura trongo kamido juka uve wade mfarata. Mido juka ukata. Kwa bada basi wa daza wa lala. Aina mruwa haparama endalide yewa haripa mido juka uka haparo mjini hao neparti haripa ni mrudami wawalo hula wafanya mabunjiri wata e kampani geja wafanya mabunjiri wapure kampani e kampani ija wazunguli hata wajawa mohaze voti wa sekula mabi wako tujiru kwa sikufanya mbunjiri wano swali juma kairazali ranani kairazali ranani wano e hanti azali waitila e inda bada helede opozisio ya onruenza shonga wadunga ya mungwa waharuma wana grupu wa WhatsApp na messenger ngo yabungwa tsungu hwangana no lapizana e ya mwiso walo hula rakamba wande mashuja wa ili abdala kwa darazida wakagwa kwa tsungu la pizana olio ya utsakaji barufu kana ukarino parana haku ela rufu sadi karino parana haku wandu lwa rumeze grupan azali ngutu ngare lwa aeroporo ngare ndao ambasadi marmirale bezara ko prepare abo ndo ngare ndao olio teli rata hazali namche bangare ndao cha direct
kamati mtote simwichi tsona biya macha yana na mbitezi ya tamtere idirisa wa ichenge ya mtu mzigulia nino la pizza anasho hanyi no mulilia nino hibeleti wa netabu ya kamati nyo wa ilika batia shindafanya na mtori lawa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.